I'm so far. Poa. Yeah, Jonah Kaka, Kwakola. Jonah's kia test. Wait, si dilingi na watoto wa shule, saa? Mi inaweza kwa nikona nimeenda shule lakini nakonga na gari, ndege, sawa? Naona uniform. Viatu 1500 hadi. Na viatu zenyewe zimechapo na niambia hapa nini? Usijali. Sasa hivi venye nimetoka race. Ai, mimi si dilingi zi, si dilingi na watoto wa shule. Kwanza kwa hiyo bagi yako umebeba vitabu. Si ndio, acha nikuoneshe. Hebu nionyeshe. Shika angalia. Anakuwa na handwriting poa. Hey, handwriting sio. Yeah. He, nilijua. Une nanga shule kusoma ama kubeba nguo vai. Nilo kusafisha para. Check, hey. Check sister. Hey. Sikia canvas, hey. Canvas, canvas. Check. Please. Check it. Saka. Una sumanga kwe. Sikia. Hey. Tulia. Ino kusini kuna vajioni. Sasa yonojo ino kusafisha white tree. Kivai sasa na hii ino utoi tai. Unaka mtu mtuwa mboka. Kwa toko mna ningora hapa tu ujena kusoma shule kubeba nguo. Saka kiasi basi. Check it. Mie nyewe kusama tu kwenu. Mimi kuna na pesa. Hadi mimi naanga tu shule watu wazazi kama mimi kuniombea. Kumbe uko na pesa. Baya sana. Alafu cheki nakuletea gari ya babangu. Sasa una gari ya babangu ni kama wewe utapapa kwa driver utaendesha. Sawa. Babangu kwa nini ni pesa? Babangu kwa nguvu sana. Aje isoma pesa na pesa babangu. Hey. Eh? Alafu una gari ya babangu kwa mtu mzuri. Babangu wa mchanja. Bala. Aja soma. Na nakusomesha. Pesa ki utaiba. Fanya hivi kwanza. Mambo. Unajiwanga. Wajana sikuizi wananga pesa. Mimi niko na pesa. Mwongo huwa nakudanganya usiku hata ile chokojele yangu. Wewe ni kweli? Eh, sisi mababa, sisi mababa. Tuko na shamba. Eh, kwa hivyo kuna shamba? Tuko na shamba, tuko na kila kitu. Na gari. Kila kitu. Wewe tu niwekea kwa namba yako. Baba. Nilikuwa nakuambia. Wewe, tabia mbaya na unakuza simu yangu kwa nini? Mwendo umenipea. Oh, Zena. Oh, oh, Zekali. Apo tanto. Basta pentinho lá. Eu já sei mais. Se tornar de creto.